Baba, we.
Baba na utukufu na nguvu zote na mamlaka Bwana katika jina lako tunasema ni asante kwa sababu tuko wazima Mungu tunaishi si kwa sababu ya mali ya dunia hii hatuishi kwa sababu Mungu ya hekima na maarifa ya dunia hii Mungu hatuko hai kwa sababu ya bidii yetu katika maisha hatuko hai kwa sababu Mungu tumelindwa na jeshi la dunia hii na utawala wa dunia huu umetusaidia lakini Bwana tuko hai kwa sababu ya kazi njema ya ambaye Bwana ulitumbia dunia mzima baba tukapata kukuabudu sio ndio kazi kubwa na ukazisha kwamba vyote ambao tunahitaji wakati tunakuabudu Bwana utaweza kutimizia tumeona baba umetupatia mahitaji yote ili Bwana tusiwe na sababu yoyote ya kusema kwamba tumekosa ndipo Bwana tukapata kukuabudu wewe unatosha wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana jina lako litukuzwe Jina lako likapata kuinuliwa asante Bwana kwa matunda na silaha zote za Roho Mtakatifu bebawa za Yoshe na Roho Mtakatifu asante kwa damu yako asante kwa jina lako pata lenye nguvu kuna uwezo la kuvunja na kuzomoa na kuharibu kila mawazo yote kwa sababu ni Mungu wa shetani Bwana akapata kuelewa wewe ni Bwana wewe ni Mungu ambaye unastahili wewe ni Alfa na Omega wewe ndio kimbilio letu asante kwa sababu Bwana umetushindia na uwezo na mizizi yetu kufuka Bwana wangechaga kutuangamiza na kutukesa baba umetukimbiza lakini Mungu hawaweza baba Mungu ameshika katika jina la mbinguni asante Bwana kwa sababu ya kazi ambayo uliingiza ndani ya maisha yetu Baba si kwa sababu ya maarifa Baba si kwa sababu ya uwezo wote wa dunia inategemea lakini Bwana neema zako ambazo hatuwezi kuunganishwa wala kuachilia neema hii Mungu akuelezeka katika mvinyo wa kibinadamu tunakushukuru kwa sababu tumeipokea tunakushukuru Baba kwa sababu uko pamoja nasi umetutawala Bwana umetuongoza umetufanikisha Baba Mungu kimbilio zaidi wewe ndiye msingi wa maisha yetu tukuzwe Bwana tunakushukuru kwa familia yetu baba kwa marafiki na hata majirani hata kwa taifa letu tukisema ni asante Bwana utukuzwe na Bwana ukapata kuinuliwa imijiwe watu tiwe asante sungumuza na moyo wangu sungumuza na moyo wangu sungumuza Yango sungumuza kama
Wa me bariki wa wana otafuta.
utangulie Bwana ninatamba nikupika Wewe ndio kimbilio na msingi Baba katika maisha yangu. Tunakushukuru Baba, tunakuinua tukisema asante. Bwana ushangazwe, Bwana ukapata kuingiza maroho zote ya sifa sote mama kufu na nguvu. Baba na mamlaka katika jina la Yesu, wewe ni kimbilio. Baba ninajiachilia kwa kuniosha kwa damu yako. Ili Bwana mkamwenge na kila aina yote ya maovu katika jina la Yesu. Baba ukasema ya kwamba hakuna chochote ambacho kinatuchenga Baba na upendo wako, ila tu wanadamu. Na Baba tunakataa dhambi zote ambazo dunia inaweza kuziongeza katika ulimwengu ushina. Baba na kuziweka na nguvu hata kwa kuu na watawala wa dunia yeye kuziunga mkono. Bwana tunavunja, tunaharibu tukisema ya kwamba unatosha, tukisema ya kwamba unaweza. Pokea sifa na utukufu Baba na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu. Bwana ukatawale. Bwana tunaomba ya kwamba ukatuepushe Baba na mawazo ya dunia hii. Mungu tuongoze katika njia iliyo sawa, tukatembee katika njia za utakatifu. Baba tukajiache vile Mungu anasema ya kwamba yeyote anayetaka kukufuata akikae ashe kwako akaubebe msalaba. Baba tutujali, Mungu hata dunia na kutukataa. Unatuambia kwamba tangu mwanzo dunia ilikukataa, lakini Bwana ukasema ya kwamba tukasimame wima imara. Baba tukasimame dhabiti. Baba kuhakikisha ya kwamba mapenzi yako Yesu tunayatekeleza yote. Wewe ni Mungu, wewe ndio kimbilio na wewe ndio msingi. Mungu usishindwe peke yako, wewe ndio Alfa na Omega, Mungu ambaye umetawala dunia mzima. Baba watawale na wakuu wa dunia hii wanakujua, wanakufahamu, wanakutegemea Bwana, wanakuogopa, wanasujudu Bwana jina lako, wakisema ya kwamba wewe ni Mungu. Utukuzwe Baba, tuepushe na dhambi zote, tutawale, tuoshe, takasa mioyo yetu. Kwanza kila mmoja akawa na kiu. Baba akawa na njaa ya kuabudu. Kile kuna paka na ndipo ni mzuri. Hakuna mwingine kama wewe, pokea sifa zote, utukufu na nguvu kwa njia moja na mamlaka katika jina la Yesu Mungu aliye hai.